Okay, hii ni jifunze leo YouTube channel. Ni wakati mwingine tena kuletea makara ya kuvutia, makara ambayo imegonga vichwa Afrika kwa ujumla duniani kote, ya kijana mdogo Ibrahim Traore, Raisi wa Burkinafaso, pale alipokuwa amehutubia mataifa ya Afrika wakiwepo maraisi pamoja na wakilishi wa maraisi walipoenda kwenye mkutano ule Russia. Hotuba hii au speech hii ni imekuwa ikigonga vichwa vya habari duniani na Afrika kwa ujumla. Ni kweli kabisa kwamba leo vijana wa umri mdogo, miaka kama hii 35 na chini yake hata juu yake, lazima waketi chini watafakari huu ujumbe, na hata watoto ambao wanasoma shule msingi, sekondari na sehemu yoyote ile. Yes, mimi msomaji wako wa makara ni Po Aloisi Mgaya, na mwandaji wa makara hii ni mwenye Po Aloisi Mgaya. Asante, naomba tena tuingie moja kwa moja kuisoma hii hotuba kama alivyokuwa ameinena Ibrahim Traore, rais mdogo kabisa duniani. Anaitwa ile, hii inasoma kama ifuatavyo. Anaanza kusema hivi: heshima kubwa kwa mimi kuhutubia kwenu leo na kuwaletea salamu za ndugu za watu wetu. Kwanza kabisa, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuhusu sisi kukutana hapa na tuzungumze kuhusu ustawi ujao wa watu wetu. Ningependa pia kuomba radhi na msamaha kwa wazee wetu. Tafadhali nisamehe mimi kama nimewakosea kwa namna moja au nyingine. Kizazi changu kinaniuliza maswali mengi bila kupata majibu yeyote, lakini tunajisikia tupo nyumbani kwenye familia yetu hapa Urusi. Urusi ni sehemu ya familia kwa Afrika kwa sababu tuna historia moja. Urusi imepata mateso na kupata hasara wakati wa kuikomboa Ulaya na dunia kwa ujumla kutoka kwenye unazi kipindi cha vita vya pili vya dunia. Vile vile tuna historia moja kuwa ni mataifa yaliyosahaulika duniani, na hii tuifanye kwa njia ya filamu na vitabu. Jukumu la Afrika na Urusi kupambania unazi imesahaulika. Tumekusanyika hapa leo ili tuzungumze wakati ujao wa mataifa yetu. Nini kitatokea wakati ujao kwenye huu ulimwengu mpya ambao ni huru na tunaupambania? Ulimwengu ambao hautakuwa na kuingiliwa mambo yetu ya ndani, na tuna matarajio yanayofanana. Natumai ya kwamba hiki kilele cha maadhimisho kitatupatia sisi fursa kuimarisha muunganiko kati ya mataifa yetu. Siwezi kuelewa kwa nini Afrika pamoja na rasilimali kubwa ya madini, maji na jua ni bara maskini na njaa tele, na kwa nini tuombe msaada. Tuna nafasi ya kujenga uhusiano wetu mpya ambao utatusaidia sisi vizuri na utatusaidia sisi kuunda wakati mzuri ujao kwa watu wetu. Naweza kusema kwa niaba ya kizazi changu kwamba watu wengi wanasumbuliwa na umaskini na kujaribu kuvuka bahari, kuvuka kutafuta maisha bora, na wengine wao hufa kwa watu wetu wanakufa na kupigania kubaki hai na kuishi. Kwa upande wa Burkinafaso, kwa miaka 8 iliyopita tumekuwa tukipambana vema dhidi ya mfumo wa kikoloni mamboleo ambao ni wa kishenzi na kikatili, ambao umekuwa ukitulazimisha utumwa wa kisasa juu yetu. Tumejifunza kitu kimoja vema: mtumwa ambaye hatojitangaza na kusimama kidete hata stahili chochote zaidi ya huruma, na kesho yake ni huzuni. Hatutasubiri yeyote kutujali sisi. Tunaamua kupigana dhidi ya magaidi ambao wanatuzuia sisi kwenye maendeleo yetu. Kwenye haya mapambano, watu wetu majasiri wameamua kuinua majeshi yao dhidi ya ugaidi. Tulishangazwa kujifunza hivyo kuwa wakoloni kuelekeza makundi yao ya kijeshi au ulinzi wakati
huo wanaita watu Ulaya ambao huchukua majeshi na kulinda uzalendo wa nchi wa ardhi za ardhi yao. Wazee wetu wa zamani walifukuzwa nchini kwao kulinda Ulaya, na hii ikawa tofauti na matarajio yao. Wakati walijaribu kurudi makwao na kujitahidi kuthubutu kudai haki zao, walikumbwa na ukandamizwaji wa kikatili. Tatizo sio kwamba pale watu walipoamua kuinua majeshi yao, tatizo ni kwamba viongozi wa nchi za Afrika hawakuwaletea chochote watu waliopigana dhidi ya ukoloni, na kuishia kuwaita makundi ya kijeshi na waharifu. Hatukubaliani kabisa na mtazamo huu. Sisi ni wakuu wa nchi zetu, lazima tuache kutumika kama vibaraka, yani puppets ya tayari kuchukua hatua hata kama wakoloni wakikaza uzi kwa kuvuta. Jana Rais Putin alitangaza kutuletea nafaka kwetu Afrika, na tulifurahi kusikia hivyo na tulijawa na shukrani kwa uamuzi huu. Huu pia ni ujumbe kwa wakuu wa nchi za Afrika, kwa sababu lazima tuhakikishe kuwa kongamano lijalo, kabla ya kuja hapa, tuhakikishe kwenye mataifa yetu kuna chakula cha kujitosheleza na kinachohitajika. Lazima tujikite kwenye uzoefu wa nchi zetu ambazo zilikuwa zikiweza kutimiza malengo na kuchochea ushirikiano wetu kwenye jambo hili, kwa kuimarisha uhusiano na shirikisho la Urusi ili kutimiza mahitaji ya watu wetu. Nadhani nipo nje ya muda, lakini nipende kusema kwamba lazima tuwe na mchango kwenye mataifa yetu ambayo yanapigana na kupambana. Utukufu kwa mataifa yetu, utu na heshima kwa mataifa yetu. Asante comrades au kifo. Hapo alikuwa anamalizia hotuba yake huyu Rais wa Burkinafaso, kijana wa umri wa miaka 35 ambaye anaongoza ile nchi kijeshi. Amezungumza maneno ya kijasiri, maneno ambayo ni ya kizarendo, namna gani Afrika iweze kupambana yenyewe. Wakati ujao nitakuletea makala yao, jinsi Rais Vladimir Putin alivyomjibu Ibrahim Traore kwenye hotuba yake. Asante, usikose kulike, kushare, kusubscribe, hata pia kutoa maoni.